Na huku wale walioshabikia uteuzi wa Martha Karua walipokuwa kisherehekea kijiji cha Kimunye na ubunge la Gichugu huko Kirinyaga, ilikuwa ni furaha ya aina yake. Baba na mamake Karua wakielezea furaha isiyo na kifani kufuatia nafasi hiyo aliyokabidhiwa Karua. Martin Munene amekuwa nyumbani kwa kina Karua na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Hapa ni nyumbani kwa mgombeaji mwenza wa muungano wa Azimio, Martha Karua. Karua aliishi hapa na wazazi wake na ndugu zake saba, yeye akiwa mtoto wa pili katika familia hii. Na walipokea kwa furaha habari za kutajwa kwake. Nasikia vizuri, lakini kitu ya kwanza namwambia Mungu asanti. Well, as a father, I praise the Lord God because he is the one who has made things to be as he liked. So, kakake akikumbuka jinsi Karua alivyokuwa walipokuwa wadogo. Right from childhood. She is the second born, I'm the fourth born. And she was tough. Even when we were children, she was a leader. And she was showing us the way. And there were no two ways. There is only one way. Wazazi wa Karua akisema alikuwa mtoto mtiifu na mwenye msimamo dhabiti. Ta kumuona kama mkali, si mkali ni msimamo wako, wake. Na hachagui mambo mabaya. Mara nyingi anachagua mambo mazuri. Sasa msimamo wake ni huo kutoka utotoni. Na kwa mama yake Karua ni furaha marudufu, kwani mwanawe huenda akawa naibu rais wa kwanza wa kike. Akiwa kama mtoto wangu, akiwa mkubwa, hata mimi najisikia tu ni kazi nzuri Mungu alinipatia. Sasa hebu niseme Mungu ndiye mwenye mambo haya yote. Namshukuru, hiyo ndiye wa kwanza. Wana imani kuwa iwapo muungano wa Azimio utachukua uongozi, kutakuwa na mabadiliko. To read this country better than they vowed it or they meet it, so that the people of this country will progress more better than today. Akichagua kufanya kazi hii, anataka kuifanya mpaka iwe kazi nzuri. Sasa wakiwa wawili, hata yule mwingine, wametoka bali sana pamoja. Martin Munene, Runinga Citizen, kaunti ya Kirinyaga.